Akwi. Bea mke wako. Akwi. Vaa boxer. Yule mtu aliweza kumroga, hii shida inaenda kumrudia yeye. Usiogope. Usiogope tena. Toka hapo karibu. Hii kitu iko na nguvu. Hata pengine kama mtu anataka kukuroga kweli, hauna pesa, hauna chochote na mtu anakuroga. Kwa anataka maisha yangu ini. Kweli. Hata bibi kukosana ilikuwa hapo. Nilikuwa nasema kesho nakuja huko Kenya. Ni vizuri pia. Haki pole, siku nyingi kama nakudanganya ati nakuja. Lakini kesho nitakuja tafadhali, bila kukosa. Tunaenda Uganda saa hii na Akwi. Mzee. Tunaenda kuchukua mke. Ninakwenda kuchukua mwanamke ametoroka hapa. Ametoroka hapa kwetu Kenya. Tunapelekea mzee apate bibi yake. Sasa tumetafuta wazee, tuko na wazee. Hata ukimulika nyuma tuko na wazee wengine. Jitolea kusukuma tutafika. Amejitolea tu kusukuma. Mulika nyuma unaona tuko wapi? Mulika pande hii nyingine. Hapo tunakaribia kuingia majanji Uganda. Majanji, sasa tuko na majanji, tunaelekea majanji. Majanji Uganda, wanajeshi wanakaa hapo kwa boti hiyo. Wanangoja hapo mpaka. Kabisa. Tumeingia tayari. Sasa hizi tunaingia Uganda. Majanji. Majanji ni hapo hivyo. Hiyo ndio hoteli kwa hapo. Hiyo ndio hoteli hiyo. Tunachukua mke sasa. Akwi, unasikiaje saa hii? Mimi nimesikia na niko na furaha sana. Juu mzee pia amejumuika na mimi pia kuenda kunitafutia huyo mke wangu arudi. Aliyetoroka. Kutoroka kama alienda? Alitoroka tu. Alitoroka sasa. Aliwaachia watoto wadogo. Aliwaachia watoto wadogo sasa. Kweli akirudi mimi nitafurahi. Daktari alikusaidia pia. Habari daktari? Niko salama. Neno moja kwa Akwi, kijana yako. Kwa Akwi. Ndio. Acha tufike tuchukue bibi yake, nitamwambia maneno mengi. Kwa hivyo uliambiwa kuko na hayuko peke yake, yako na mali ama ulisema kuna utajiri? Ako na utajiri. Mke wako ako na utajiri. Pia mimi napenda utajiri. Utajiri ni kitu mzuri sana ikiwa kwa boma. Mzee, utajiri anamaanisha utajiri, mtu akisema kuna utajiri kuna nini labda? Utajiri huwa wana mali kama ng'ombe, mbuzi na familia. Na familia. Labda hizo kati hizo tatu, ng'ombe, mbuzi au familia? Familia. Familia ni utajiri. Ni utajiri wa maisha. Sawa kabisa. Daktari anasema ukweli? Anasema ukweli. Na mwenye ako nyuma ya kamera Magereza 254. Magereza kijana mbadi. Sasa daktari, mimi nashukuru sana kwa kazi yako nzuri kabisa. Naona wengine wamelala hapa. Au sasa kama wamelala hivyo kako wamechoka? Wamechoka, wamefua samaki wamekosa kupata. Sasa ndio analala tu anangojea hapo. Ni Waganda. Ni Waganda. Unaona? Waganda hapa zenu. Ndio naona anaamuka. Mulika hao. Ndio naona anabeba miguu. Sasa tunachanganya Kenya kuwapatia. Waganda hao. Kwa hivyo wote wako ni Waganda hapa tuko. Hatuwezi ulizwa passport. Hapana, hawezi kuuliza sisi. Kwa sababu sisi ni Wasamia, sisi tunajuana. Kama labda ni Uganda pia. Wote wako hao Waganda kabisa. Waganda tu wanafanya kazi yao. Nafuga hii vitu. Nilikuwa nafuga kitambo bwana. Unafuga? Unafuga samaki? Sikufuga samaki. Kukoroga boat sasa. Hii ni mwiko yako. Hii mwiko inaweza pika ugali? Hiyo inaweza kupika ugali kwa matanga. Kama hakuna mwiko tunatumia hiyo. Mnatumia hii? Kifuria kubwa hii. Ama sherehe. Kwa sherehe ile ya watu wengi. Hiyo ndio inakoroga. Na Mombasa mlikuwa mnapika? Mombasa tulikuwa tupiki kwa sababu huko ni wali tu. Na samaki kidogo na chapati. Hawapendi zima hawa. Pilau. Na pilau. Makaimati. Maandazi. Sasa kuna mchanganyiko wa chakula huko. Kwa hivyo ulikuwa unaishi Mombasa sehemu gani? Mimi nilikuwa nikiishi kule Jambi la Wageni karibu na Likoni police station hapo. Kutoka ukivuka feri ya Likoni unafika hapo mahali nilikuwa nikiishi. Kusema ukweli, sijui kama bibi yangu atakuja. Au kesho kama atarudi. Sijakuwa sure. Naenda tu lakini roho yangu nayo imekata. Daktari alikwambia?
Daktari alikwambia kwa ukienda usiende peke yako. Naona alikwambia ukienda usiende peke yako. Yenyewe naenda lakini atarudi. Sijui kama atarudi kusema kweli. Kijana waamini kazi yangu. Waamini kazi yangu kabisa. Sasa vile umesema itabidi niamini. But sijaona. Niko na hofu sana. Amini utapata mke wako. Sawa, asante. Akipatikana itakuwa vizuri. Na babu umemwacha kwa nyumba babu ya huyu? Ni ndugu yako? Ni ndugu yangu. Mdogo ama mkubwa? Mkubwa. Ndugu yako mkubwa. Wewe una miaka mingapi? Mimi niko na miaka 70. Oh, yeye anaelekea 90. Na hapo 90 na kitu. 80 na kitu ama 90. 88 hivi. Oh. Wachabwa. 98 na anakaa hivyo yeye haiwezi. 88. Yeye amesema 80. 80. Oh. 88. Jo shosho ako na 78. 78. 88. Ako 88. Ni 70. Bado na nguvu kweli kweli. Bado nakoroga poti. Kijana barobaro. Wewe ni kijana? Ni barobaro. Kijana wa kitambo. Wa kitambo nimekula chumvi, ile salt mineral. Ile changamu. Ile changamu huko. Ini inaitwa wapi? Bongoni. Bongoni Malindi huko. Na hii inaitwa nani? Inaitwaje? Sangalo Majanji. Sangalo Beach Hotel Majanji. Hapo ukikuja siku nyingine taenda kukula samaki. Sasa tuchukue mke. Mingi sana. Hata crayfish kama unaweza kula. Wanatengeneza. Kabisa beach ya wazungu. A few moments later. Ole bulungi. Tumaka kunywa mwenge. Ole bulungi. Tuli bulungi. Tuli bulungi. Mzee. Bulungi. Bulungi nyo. Tumaka kutuka Uganda wifi. Yeni pombe mzee. Pombe Uganda. Sasa hii ni gani? Hii ni mzee. Akwate pombe. Ako sahi furaha. Furaha ilioje. Hata alisema daktari atamsaidia na shuku. Hospitali? Alisema daktari atamsaidia na mshuku. Daktari yupi? Daktari yupi? Yule wa meno? Si alikuwa mpitia kwa dentist. So alikuwa anasema tu. Alikuwa anauma na meno. Sasa hii hata amesahau chungu ya meno ni furaha tele. Unauma bado meno? Hapana, niko na furaha tele. Angalia mke wako nyuma geuka mgeuza sura. Hata tumefanya vibaya kuwakalisha mbalimbali. Cheki si akuje tu hapa ama mnaona aje? Hapa kwa body kwenda pale katikati. Itayumba mzee? Amesema itayumba. Kama itakuwa kayumba. Wewe. Furaha mume wako huyu. Mwekee hata mwekee sound bwana. Wekea mke wako sound, hata nikushikie baluni. Baluni nashika tu juu niko na furaha tele. Kusema ukweli nimekuta bibi yangu. Nimefurahia sana bibi yangu. Ongelesha Kiganda kidogo. Na bibi yangu umefurahi kweli? Ongelesha Kiganda. Nimefurahi sana. Ndi msanyufu. Uri msanyufu? Okuja Kenya. Kuja Kenya uko yani uko na furaha tele kukuja nyumbani, si ndio? Okay, sawa. Twende home. Nimefurahi sana kukuja kunichukua Uganda na rudi Kenya. Rafiki yako vipi? Rudi rafiki yako ama ni shemeji ama ni sister yako? Huyu ni sister yangu. Sister yako? Salimia mtoto. Hi. Salimia mtoto. Salimia mtoto wangu huyo. Una katoto kadogo. Semaje akwi? Haya, wacha sisi tuende. Asalimie pia mtoto wake huyo pia. Salimia mtoto wako. Alafu sasa wacha tuende nyumbani. Furaha mingi pia itakuwa nyumbani. Mengi ni nyumbani. Tuende nyumbani. Sasa hivi ile tuko kwa maji. Wacha tuende nyumbani ndio tutafanya furaha mingi sana. Majanji.
Na changa Uganda tutakuwa. Leta simu. Alafu kitu Unasema aje? Hii changa yangu Uganda mimi siwapati. Mtakunywa yenu huko Kenya. Sasa hivi mzee amelewa. Mzee ashalewa mpaka sasa hivi anakunywa na funiko iko ndani. Zimeshika mzee, zimeshika kushika sasa hivi. Imenishika. Hata ile hata samaki sikukula vizuri. Nitakula Kenya. Nitakula Kenya. Mama ujue ukifika pakulia mimi mingi. Sawa. Nakupalia mingi sana. A few moments later. Aki Johncena. Yaani niko na furaha sana. Furaha. Hapa ni refu. Hapa. Simu iko hapa. Hapa tumeingia. Hapa tuko deep sea. Tunaingia baharini sasa hapa. Hii ni lake. Deep lake. Deep water. Leo bibi yangu ananipikia chakula. Niko na furaha. Yaani watu wenye walikuwa na dania ati bibi yangu hatarudi watashangaa. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Piga nini? Hapo mpaka mapasua zote. Sawa. Na sasa niulize, na mbona wewe amejifunga hivi? Shika hivi. Mbona wewe amejifunga hivi? Huyu alipata accident ya kichwa. Sasa amejifunga. Ni rafiki yangu huko. Nimetoka naye Nairobi. Anauma na kichwa, ni venye tumekuja tu akusaidia. Atusaidie kukuja. Sawa, nilikuwa naogopa kidogo. Amejifunika kitambaa. Sound bang. Akiongea unaingia sound bang. Amejifunika kitambaa red. Huyu mwenye sound hajui maneno. Ako furaha mpaka anasema mtu akiongea unageuka mbio. Tu mzee. Sawa. Imeshindikana lakini tumekuja na bibi. Na changambi inaendelea. Na kunywa mpaka lakini mzee alisema lazima bibi atakuja. Niliamua. Hakuna. Imeshika mbaya. Ametoboa hapa. Nakunywa mpaka. Ametoboa kashimo. Kama watu wajapa. Kunywa pole. Tena hii nitabeba. Sijui askari wa Kenya atanishika. Changa yangu hii nitaenda nayo nyumbani. Mama ataweka. Si utaweka? Sasa mimi nikidada utaniitia. Lakini ukifika nyumbani kuwa na furaha, mkae vizuri, si ndio? Angalia kazi tumefanya Uganda. Kabisa. Sasa tena usirudi Uganda. Najua tumehangaika kukutafuta. Sasa kaa nyumbani. Si mzee tena mpaka huko nyumbani. Nyumbani nitafika sasa. Nihakikisha ameingia nyumbani. Kabisa. Na ile kuku kubwa taua. Kuku itauliwa. Paka kuku iuliwe. Ama mbuzi. Ningekuwa na pesa, kusema kweli ningeua mbuzi. Hata kondoo. But sasa vile mikono yangu ni chache, itabidi tu kuku iuliwe. Angalau daktari wangu Angalau. Lakini niko na furaha tena bwana. Uko na furaha kweli. Niko na faulu. Niko na furaha tele. Umembizi kweli. Nimemizi. Nimemizi. Au sio? Mulika hao wenye wanaenda Uganda wanaenda kutega. Ni Muganda. Ole Burunji. Hiyo ndio najua peke yake. Uganda mwingine ndio huyo hapo pale. Hawa wajui kuongea Kiswahili, si ndio? Hawa wajui Kiswahili bwana. Wanacheka tu. Wanacheka tu hata Kiswahili hawajui. Ya mimi nimefurahi, nimerudi Kenya, sitawahi rudi Uganda. Unapenda Kenya na Uganda ni wapi unapenda? Uganda imenisinya. Napenda Kenya sana. Na bado itakusinya zaidi. Ninakwambia. Usihepe tena. Kweli utahepa tena? Sitahepa. Na jana mbona ulipiga simu? Ni nini unafikiria mpaka ukapiga simu? Sawa. Ulifikiria nini mpaka ukapiga simu? Nilikuwa tu
nimekaa huko nikafikiria bwana yangu. Nikasikia tu roho inaniambia rudi tu kwako kwa bwana yako. Roho mtakatifu ama roho mtakatifu? Roho mtakatifu ama roho mtakatifu? Roho mtakatifu. Mtakatifu. Roho mtakatifu, si ndio? Kwani huku wanawaza kama watoto wanahangaika? Roho mtakatifu, Roho mtakatifu ndiye alikuleta. Mtoto wako ako na miezi mingapi? Miezi 3. 3 months. Yeah. Kabisa. Umeolewa Kenya? Wewe ni kama wewe ni Mkenya pia, si ndio? Wewe pia ni Mkenya. Mtu ukiolewa Kenya ni Mkenya. Sasa huyu ndio mdogo wako ama wewe ndio mkubwa wako? Huyu ni mkubwa wako. Sawa. Nataka mnifunze Kiganda. Sawa. Lakini Kenya unakimanya, unajua Kisamia? Nakijua. Unakijua? Sawa. Mimi ni munyore. Njagara matoke. Njagara matoke. Njagutogende. Njagutugende nyumbani. Jangu. Najua kidogo niko na idea. Hey brother, habari, unaumwa na kichwa bado? Naumwa. Pole. Tumewaendea. Wakanipa mchanga. Kwenda kutafuta msichana tumemleta. Mungu amesimamia. Mungu amesimamia? Waganda ni wajanja. Waganda ni wajanja kweli. Tumewaweza. Tumewaweza. Hapa stima imeanguka. Ingia hapo boda. Mama amekuja. Tumefika kwa boma. Tumeingia. Nafurahia tumeleta bibi. Safari yetu sio mbaya. Safari yetu haijakuwa mbaya. Ameingia kwake sasa. Ameingia kwake. Tumemletea kasukari hapa at least wageni wajua tukikuja. Kwani nini nifungua? Kwa mkati. Na sukari. Akwi. Bea mke wako. Toto? Jakari. Amerewa pombe Uganda. Wala jaka. Amerewa chakari. Mambo vipi? Johncena Silva, kawaida yetu ni kama kawaida. Nyuma kamera anaitwa Magreza 254. Niko na babu mdogo, habari babu mdogo. Asante sana kwa kazi nzuri tumetoka Uganda. Sasa acha nionje kinywaji ya Uganda. Kinywaji pombe ametoa Uganda hii. Unapenda wewe? Mimi nakunywa hii. Wewe unakunywa hii tu. Hii sukari. Hii tu. Wewe hii pana gusa. Mimi hapana. Ndugu yako anagusa. Yeye anagusa. Mimi tulikuwa tunauliza una miaka mingapi huko tukisema mimi niko na miaka mingi. 80 na 86. 86. Na wewe umesema 70? 70 not. 70 not, hiyo not ndio nini? 70 bure. Sasa naona iko sawa kabisa hiyo. Iko sawa. Hii ni ya Uganda. Hii Uganda. Tumeamua tukaenda Uganda kuchukua. Asante. Sasa muona tumechukua mke wa akwi. Wako pamoja, mtoto alikuwa amemisa mpaka mtoto ashasinzia, amelala kabisa. Mtoto wake ndio akwi mwenyewe. Babu, shosho. Ujambo? Uko poa? Hamjambo nyinyi wote? Jambo. Habari msichana? Nzuri. Huyo mtoto ni wako? Hapana. Sio wako? Patiana mwenye mtoto. Na mbona simulisema mtoto ni wako? Si ulituambia tukitoka Uganda mtoto ni wako? Mtoto si wangu. Basi pia na mwenyewe. Kwani walikuwa wanatudanganya? Alikuwa anasema wangu mtoto ni wa mama. Na alisema ni mtoto ni wake? Ni wake. Sasa yeye amesema ni wa mama wale. Hawako wanajua kama ni daktari. Walikuwa wamjui. Alikuwa anafikiri mtu accident. Kumbe ni daktari. Daktari ndio maana alisema watakuja na utajiri. Niliwaambia mtu atakuja na utajiri. Na utajiri yako ndio hii. Sasa hii ndio utajiri. Ndio. Wacha nikuulize kidogo. Nikuulize.
Mtoto ni wa nani?